uzima na afya njema. Kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wetu wa Katavi, nianze kwa kushukuru serikali pamoja na wizara. Kaka yangu Aweso amefanya kazi nzuri sana kusimamia miradi ya maji. Nakumbuka mwaka 2023 nilichangia hapa. Kulikuwa kuna miradi chechefu. Nilipochangia, Mheshimiwa Aweso akaniomba zile nondo nilizochangia hapa na akaweza kufuatilia na ile miradi chechefu yote. Kwa sasa ndani ya mkoa wa Katavi kwa kweli maji yanatoka na wananchi wanashukuru sana serikali ya awamu ya 6 na wanampongeza sana Mheshimiwa Waziri, wanampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini nichukue nafasi hii pia kumpongeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji dada yangu Mwajuma. Anafanya kazi nzuri sana, tunampongeza kwa kweli. Ameonyesha yeye si mwanamama tu, lakini ni jasiri na amehakikisha kwamba kina mama wenzake wanatuliwa ndoo kichwani akimsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na pongezi hizo, lakini sitaacha kumshukuru RM wa mkoa wa Katavi kaka yangu Idi Pazi, anafanya kazi nzuri na kubwa. Lakini pia ninamshukuru mkuu wangu wa mkoa kwa usimamizi wa fedha hizi zinazokuja ndani ya mkoa wa Katavi. Tumepata fedha kwa ajili ya mradi wa miji 28. Zaidi ya bilioni 22 zimekuja katika mkoa wetu wa Katavi, katika wilaya ya Mpanda kwa ajili ya mradi wa miji 28. Tunaishukuru sana serikali, lakini tunashukuru ulipaji wa fidia. Zaidi ya bilioni 2.9 wananchi wamelipwa eneo la Milala. Hiyo ni hatua kubwa sana na tunaipongeza serikali, lakini mkandarasi analipwa pesa vizuri. Tunaipongeza sana serikali na tunaipongeza wizara kwa kazi kubwa na nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, sote ni mashahidi. Tunatambua mkoa wa Katavi katika sensa ya watu na makazi mwaka 2022 ni mkoa ulioongoza kwa ongezeko kubwa la watu. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wetu wa Katavi hususan wilaya ya Mpanda una ongezeko kubwa sana la wananchi wanaokuja kutafuta fursa mbalimbali, na tunatambua kwamba serikali imefanya jitihada mbalimbali kutuletea vyanzo mbalimbali vya maji, ikiwepo mradi wa miji 28 ambao tunatarajia ukikamilika kwa sasa una zaidi ya 40%, lakini tunao mradi wa Ikolongo namba 1 na Ikolongo namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, tunachoiomba serikali, kwa kuwa mji wetu unakuwa sana, tunaiomba serikali kuja na mwarobaini wa kutoa maji ziwa Tanganyika na kuleta katika mji wa Mpanda na kusambaza katika maeneo mengine ambayo itakwenda kunufaisha mpaka wananchi wa mkoa wa Rukwa na Kigoma. Mheshimiwa Naibu Spika, tukileta maji haya katika mji wa Mpanda itawasaidia kwa kweli wananchi wengi ambayo maji yamekuwa yanatoka kwa mgao na wananchi wetu kwa kweli wamekuwa wakipata adha. Niombe sana serikali, kama imewezekana kutoa maji ziwa Victoria, hata sisi wananchi wa mkoa wa Katavi, wananchi wa mkoa wa Rukwa pamoja na wananchi wa mkoa wa Kigoma, tuna imani na serikali yetu ya awamu ya 6 kwamba jambo hili linawezekana. Tunamwamini mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kuanzia mwaka wa fedha wa 25 na 26 na sisi wananchi wa mkoa wa Katavi tunakwenda kutatuliwa tatizo letu la maji kwa kutoa ziwa Tanganyika na kuyaleta katika maeneo yetu. Tuna imani kubwa sana na serikali. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusiana na mita hizi za maji. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa kupokea mawazo ya waheshimiwa wabunge. Mwaka 2023 wengi tulichangia hapa kuhusiana na mita zile za malipo kabla ya matumizi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, maeneo mengine zimeshaanza kwenda, tunakupongeza na tunaipongeza serikali. Lakini nikuombe wananchi wangu wa mkoa wa Katavi, tunauhitaji sana wa mita hizi ziweze kuja ili wananchi wasiweze kuwa na mgogoro, wasiwe na kisingizio. Maana wapo baadhi ya watu ambao wanatumia maji vibaya, unakuta mtu anasuza chombo, amefungulia maji yanatoka, lakini bili inavyokuja anakuwa analalamika. Sasa tukileta mita hizi kwamba mtu ananunua kwanza alafu baadaye anatumia, ikiisha inakata kama ilivyo kwenye luku, tutaondoa mgogoro kati ya wananchi na serikali na mamlaka za maji. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, wananchi wa mkoa wa Katavi tunauhitaji sana wa jambo hili. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia, kwa kweli ninampongeza sana dada yangu Rehema, meneja wa maji wa wilaya ya Mpanda. Anafanya kazi kubwa na nzuri. Amekuwa akihudumiwa wananchi, ukipiga kwa kweli simu unahudumiwa kwa haraka. Na mimi
kuna siku nilimjaribu, nikampa mwananchi ampigie kwamba kuna tatizo la maji yalikuwa yamekatika katika eneo lao kutokana na kuharibika kwa mabomba. Alimpigia dada yangu Rehema, na Rehema alionyesha ushirikiano mkubwa kwa kujibu wananchi, na wananchi walisema hakika wilaya ya Mpanda tumepata kiongozi anayeshughulikia kero za wananchi. Hivyo ninampongeza sana dada yangu huyu, kwa sababu tunafahamu kero ya wananchi walipokuwa wakipiga simu, mara nyingi watu wamekuwa hawatatui kero zao, lakini dada huyu ameonyesha mfano. Lakini pia nimalizie kwa kumpongeza sana mkuu wangu wa mkoa. Miradi ya maji ndani ya mkoa wa Katavi tumepata fedha nyingi. Mfano, wilaya ya Tanganyika tumepata zaidi ya bilioni 10 uchimbaji wa visima, lakini yeye amekuwa akisimamia fedha hizi kuhakikisha kwamba hakuna ufujaji wa pesa kama ilivyokuwa siku za nyuma. Lakini katika wilaya ya Tanganyika peke yake wamepata pesa ambazo zimeondoa kero kubwa kwa wananchi. Wananchi sasa hivi wa wilaya ya Tanganyika wanapata maji, na kama mheshimiwa waziri wetu anavyosema, kwa sasa wilaya ya Tanganyika ni maji yanatoka Mwamwama. Ninapongeza sana wizara, kazi kubwa wanayoifanya, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua kaka yangu Jumaa Aweso. Kwa kweli amekuwa ni faraja kubwa kwa kina mama wa taifa hili, na sisi kina mama wa taifa hili tunaahidi kwamba tuko na Mheshimiwa Rais. 2025 ifikapo mwezi Oktoba tunakwenda kupiga kura za heshima kwa Mheshimiwa Rais, lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea kijana mchapakazi. Kwa kweli ameheshimisha taifa hili, lakini ameheshimisha vijana. Hivyo anaonyesha kwamba vijana wakipewa nafasi wanaweza kutumikia nafasi hizi vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri kaka yangu Kundo, mnafanya kazi nzuri. Asanteni sana. Ninaunga mkono hoja hii ya maji 100%. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Manyanya, jiandaa Mheshimiwa Raymond.